Yale chakula nimetoa, tena nimesema mimi nitatoa tena shilingi laki tano pesa taslimu ya kugawanya hiyo chakula. Sawa sawa? 1500. Sawa sawa? ODM muko salama? Ni mheshimiwa Kizito, mjumbe huko Kakamega Shinyalu. Nimekuja hapa kushuhudia kwa niaba watu Kakamega, na tumeona nyinyi mmedhulumiwa. Mmedhulumiwa na serikali ya Kenya kwa muda mrefu. Na kwa hivyo tunaomba muunge baba mkono, tuende kule Nairobi, tufukuze serikali hiyo, tuchukue serikali mpya. Mnakubaliana na hayo? Mnakubaliana na hayo? Mtafanya registration ya ODM. Na kama vile wamesema bwana Asifuna na wengine, mambo sisi hatutaki kujengewa nyumba. Watu ambao wanatakana kujengewa nyumba ni hawa watu wa Garsen ambao wamedhulumiwa. Si namna hiyo? Kwa hivyo tutasukuma na tuhakikishe mnapata. Na kule Kakamega na Western Region, watu wamesema wanaunga Raila Amolo Odinga mkono. Je, nyinyi mnamuunga? Mnaunga baba? Haya, Gariseni hoye. Baba, mimi nikiingia chama cha ODM mwaka wa 2007, sikuwa nimebahatisha. Nilisoma manifesto ya chama na nikaamua niache kazi kule nilikuwa ili niingie ODM, kwa sababu manifesto ya ODM ilikuwa inawatakia Wakenya maisha. Kama mnakumbuka slogan ya mbeleni, tukisema ODM tunasema maisha bora. Kwa sababu sera ya ODM kuanzia mwanzo ilikuwa inawatakia Wakenya maisha bora. Tulipodhulumiwa mara ya kwanza, tukasema lazima twende mbele pamoja. Yani hakuna kurudi nyuma. Na ndio sababu tukashikana tena. Tukadhulumiwa mara ya pili. Tukasema mara hii tutajipanga, na tukisonga mbele sasa tutasonga tukiwa tayari zaidi. Ndio tukasema ODM tuko tayari. Yani hatujarudi nyuma sisi, kwa sababu sera ya Raila Amolo Odinga kuanzia mwanzo ni maisha bora. Sasa leo hii nyinyi mnajikuta hapa. Mpango wa kutengeneza miji kwa sehemu ya Kenya hii kwa mfumo huu tunaofuata sisi uko katika manifesto ya chama cha ODM. Kwa sababu rais wetu huyu alikuwa na mpango tayari kuwahusu nyinyi miaka hiyo, si leo, sio nini. Anazidi kusimama na sisi. Kweli urongo? Wanamwangusha, anasema watoto wangu sitawaacha. Kweli urongo? Wanamwangusha tena, anasema watoto wangu siwatupi. Kweli urongo? Na sahi mmetupwa tena mataani, mnaumia, maisha yamekuwa magumu, mnakaa barabarani hapa. Raila Odinga asema mimi watoto wangu siwaachi, lazima niwafuate tena. Jamani, mnataka baba mwingine gani tena? Kuna baba mwingine Kenya hii? Kuna baba mwingine Kenya hii? Baba Kenya mzima ni mmoja. Na sahi yako wapi? Baba kwa wapi? Baba kwa wapi? Baba kwa wapi? Baba kwa wapi? Baba, nataka kukueleza mambo ya ukweli. Na hata wewe unajua, hakuna serikali duniani ati inaweza kushindwa kuhudumia wananchi wake. Hiyo ni serikali? Hiyo ni serikali? Leo hii kuna sehemu zingine duniani ambapo shida kama hii serikali imesimama wima kuhakikisha watu wake wamepata manufaa, wamesaidika, wamewajengea manyumba, wakawawekea stima, wakawawekea maji, wakawawekea kila kitu. Hapa mmeona serikali hapa. Si ni serikali ya kaunti peke yake inang'ang'ana? Mshaona serikali kuu? Si serikali kuu ni ile inaleta kilo mbili ya mchele, kusema ukweli. Si ni kilo mbili ya mchele na lita mbili ya mafuta na kipande cha sabuni. Hata mafuta hakuna, hata sabuni hakuna. So ni ile kilo mbili tu ya mchele na kilo moja ya maragwe na mfuko moja wa unga. Hiyo ndio serikali iliyosema. Sasa wewe tunakushukuru mheshimiwa, na sisi tunakuomba, kwa sababu wamekusukuma wakachukua serikali na wakakufanya wewe upinzani, kwa sababu wanataka kusukumwa. Hawataki kufanya kazi yao kuhudumia wananchi, wanataka wafanywe nini? Wanataka wafanywe nini? Wasukumwe wasisukumwe? Wasukumwe wasisukumwe? Lazima wasukumwe. Na sisi tutashikana na baba yetu, tuisukume serikali, tuhakikishe wamewajibika katika tatizo la Tana River hili, walishughulikie. Kwa sababu tusipowasukuma wataendelea kuwaletea kilo mbili za mchele. Na sisi tunataka namna hiyo. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Sasa mimi nataka nikomee hapo. Baba mwenyewe amekuja na ana mipango, lakini mpango mkubwa alitaka kuja ahakikishe. Ahakikishe mwenyewe. Na amezunguka na ndege ameona, akasema lakini Gariseni nataka nishuke mwenyewe nijione. Ameona hajaona? Ameona hajaona? Sasa akitoka hapa wataona cha mtema kuni, kwa sababu baba anaenda kuwasukuma na kuwasukuma na kuwasukuma paka wabajike. Hapo sawa? Hapo sawa? Hapo sawa? Watoto wenu wa shule by the way wameenda shule? Hawajaenda shule. Wanasomea chini ya miti? Wako chini ya miti baba. Wako wanasoma. Wanasoma. Leo mmekula? Hawajakula. Hawajakula baba hawa. Maji mmekunywa? Hakuna maji baba. Muna mabati ya kujenga manyumba? Sasa hizo shida zote nishamwambia baba. Basi wacha nikomee hapo, nimwalike mheshimiwa Oparanya ambaye naibu wa chama chetu cha ODM aseme machache, na mwalike baba. ODM! Wananchi mjambo! Wananchi mjambo! Pole sana. Pole sana. Tumepoa. Mumepoa. Tumepoa. Mumepoa. Tumepoa. Papa amekuja. Juzi gavana wenu wa hapa alipikia baba simu, akasema ana watu ambao wameathirika kutokana na mfuriko wa maji wa River Tana. Na baba akasema atatenga siku ya leo kuja kuwatembelea. Na mimi kama naibu wake nikaona niandamane na yeye, na mimi pia mpaka nije nishuhudie hao wa Kenya ambao wanapata shida ndani ya nchi yao. Na mimi nasema hivi, na aibu kubwa wa Kenya kuishi vile nyinyi mnaishi hapa. Na nyinyi ni watu wasaliwa wa hapa Tana River. Serikali ya Kenya ingekuwa imefika hapa, imeleta mabati, imeleta chakula, nyinyi mnaishi kama Wakenya wengine. Hii ni kuonyesha ya kwamba serikali ya Kenya haifanyi kazi yake. Na nyinyi kama watu wa Tana River, mkifika mwaka wa 27, mkumbuke baba alikuja hapa kutembelea nyinyi. Pangine wataona ya kwamba baba amekuja hapa, ndio wao watakuja kesho yake. Wakija kesho yake, mwambia hata chakula yenu hatutaki. mmekuja kama mmechelewa, sivyo? Lakini nyinyi mshikilie chama cha ODM kwa sababu sera moja hapo ya sera ya ODM ni kuona ya kwamba kila Mkenya anaishi maisha ya kawaida, kila Mkenya anapata chakula ambacho kinatakikana. Ndio kwa sababu baba amekuja hapa kuangalia mambo ya maisha yenu, kuangalia mambo ya chakula chenu na kuangalia vile machengo itakuwa hapa nyinyi muendelee kuishi na watoto wenu waende shule. Sindio? Kwa hivyo msisahau siku yoyote wale watu ambao walikuja kumtembelea kama mna shida. Sindio? Mimi mwenyewe kwa majina ni Said Wycliffe Ambeza Oparanya kutoka kule magharibi mwa Kenya. Nimekuwa gavana wa Kakamega, pia nimekuwa mjumbe wa huko Butere kule Kakamega. Tuko pamoja, nikawa chairman wa Council of Governors, huyu gavana wenu akiwa gavana muhula ya kwanza. Kwa hivyo mjue hata tukitoka hapa, tukipata nafasi tutarudi hapa tusaidiane mpaka haya mambo iishe.